a pas kit for surgeon. Mtu akwas kit for surgeon. Then have you kujaga every month. And then all of a sudden, do casual prayers. Do you over? Papa says what you over? After me, you put a bandai, you can seal by one prayer. From that day, do you cancel every surgery, operation, na kila kitu. About appointment, your doctor, you go and quit the surgery. That is not human. It is God. Amen. It's God. I'm tired of this gospel. Let people come and show us the gospel with power behind it. Amen. Huh? Sasa, sikwizi, how can you convince me God changed? Tunaita Yesu and the blood of Jesus, then Satan ya kuji. Since when? Twitter, set a fire. Fire. Ulikuwa ready kweli. Set a fire, dede. Fire. Set up the blood of Jesus. The blood of Jesus. And tweeted the blood of Jesus, na Satan ya onikane. Never. Anapona. Ile Satan najua from Garden of Eden. Inconsistent God. No. It cannot be. Then tuombe hapa, Father, in the name of Jesus, do something now. And then Satan will appear. We know Satan will appear during Jesus' time. But he came to test. It can just be a picture for you. The devil has no power. Yes. The devil has no power. Because after he power now the kadana kona si yaki. Amen. Your man and mimi, there is no day. There is a mini. There is a rock one and changi ukufe completely if you are in Christ. There is a rock one if you are in Christ. But you cannot be a victim of the circumstances. You must come overhead. Amen. Win the battle. Amen. Win the battle everywhere. Say, my battles I must win. My battles I must win. It is time to attend. Apostolic. We are prophetic and we are apostolic. Akuna anything of the devil we can entertain. Say, back to sender. Back to sender. Say, then back to sender. Back to sender. See your sender. Senda. Senda. Yani irudi kwa yule aliyeituma. Na Shetani akitaka kukumaliza, the first thing anafanya ni kukumaliza imani ya uone kitu. I drive. I'm a serious driver. Nikiendesha hii gari naendeshaga gari iko mbele na iko nyuma na hii iko kando na iko kando. Naendeshaga hizo zote because training ile ya driving tulifanyiwa latest. Ni ukae hapa ujue huyu anataka nini, huyu anafikiria nini, huyu anafikiria nini, huyu anafikiria nini. Do anybody can think like pesa mumebeba hapa saa hii? Anapima. So lazima mpime huyu anapima nini, unapinda hivi. Na ikiwa ni huyu anapinga vibaya, bango yake inaishi hapo. Now what I'm trying to say ni moja, ya kwamba, it will reach a time of experience kwa maisha yako. Na warfare za maisha yako, to an extent, kabla jirani yako aanze kueneza uvumi ya wewe ulikufa jana, ulikuwa ushajua. Hallelujah! The power of the prophet. Amen. Kuna vitu vingine watu wanafikiria na wanachora. Tunajua mapema, tulishajua. Now, that's the bad thing of dealing with the prophetic. Na hii naongea na watu waamini Mungu bado huongea. God speak. Kuna watu wanasemaga the prophetic ended with Jesus. So who is John the Revelator? Who was a disciple. Na akaandika the book of Revelation ambao watu wote bado wanasomaga hii kitabu wanashindwa Mungu anaongea nini hapa kwa hii kitabu. The prophetic is real. God can see your situation. Anaweza change bado maisha yako. Ionekane mahali unafaa kwenda. Sema I am prophetic. I am prophetic. Sema I am apostolic. I am apostolic. And we have faith. And we have faith.
Now the devil can never work against us who have faith. Amen. Hawata ni kuchangaje leo. Shetani haogopagi Mungu juu ni baba yake. Okay, okay. Hata ni kuchangaje kidogo. Shetani haogopagi Mungu juu ni baba yake. Ni kama wale watu tu. Ukienda kwenu shahu, baba yako kama bado wako hai. Kuna vile hata kama ulikoseaga watu wako, wakati wanataka kugawa shamba. Ndugu zote wanaitwa kwa hapo. Anasema wewe hata kama ni mbaya, chukua shamba ya juu. Huyu chukua kupelekea kwa mawe pale. Wale wabaya wanapewa shamba mbaya mbaya, lakini bado wanapewa shamba. You understand what I'm saying? So the devil in Job, ikianza hapo chapter 1, he appeared before God. So they were negotiating with God. Because he was a son. And Job was not there in the meeting. It was a character, a sons of God, going before God in worship, in pilgrimage, to naenda kutukuza baba yetu leo. And that is where you see, Satan is a creation, man is a creation. But then the book of Hebrews inakuja inaongea that who is this man that is far much bigger, far much better than even the angels. Satan is an angel. Man is a creation, uniquely a royal priesthood, incorruptible seed, a man, man in the heart of God. So man occupies a bigger position in the spiritual realm. Amen. More than Satan. Amen. That is why Shetani akianza vita anazaga mtu wa imani. Na unapigwa vita wewe juu kuna imani. Sema niko na imani. Niko na imani. That is why you should stand and say no, I am not giving up because it is only me niko na imani. So siwezi kunjiki hapa. Amen. Hiyo ndio stronghold. Hiyo ndio nini? Stronghold. Sema stronghold. Stronghold. Any man of faith, you have wisdom. Any man of faith, you have weapon. Any man of faith, you have... Ndiyo nanana, what one has attacked anybody? But a man of faith, anatakiwa in a higher capacity. A military soldier akienda Somalia, na afaye combat ya jeshi. Najua unaelewa hiyo. Avae combat ya jeshi. Na aende kwa uwanja. Already yeye ni target. Okay. Leo message na kato vauti kiyo. Wewe ulisha vaa jeshi ya Mungu. Umevaa combat ya Yesu Kristo. Ndiyo maana unashindana ukisikia. Huyu sister. Huyu brother. Huyu pastor. Huyu apostle. Huyu. Because Shetani anataka kubadilisha identity ya uniform umevaa. But the uniform is already an identity. You are a warrior. Amen. You are a soldier. Amen. You are a fighter. Amen. And you are winning. Amen. You must win your battles for today. Every part of you, there is no loser in the kingdom of God. Unaona kwa nini Americans hawakuzuaji watu wao? Kuna mtu juzi nimeona kwa news imetrend kila mahali ya Theo Cohen. Unasikia huyo? Theo Cohen. In the latest twist wanasemekana wanataka kufanya Jewish customary marriage. Do you know why they wanted to do it the Jewish kind? No. They attract the Israelis covenant into the battle. Because the schemers was too smart. So they want to bring the Jewish covenant into the life of a dead man. But they cannot enter the Jewish covenant because they are not part of it. Now you have a covenant with Jesus Christ. Yes. Amen. The living God. The power beyond every power. The finishing, the author and the finisher of your faith. The Alpha and the Omega of your life. Amen. Who kona covenant na huyu mtu. There is nothing negative will work against you successfully. Amen. You will succeed. Say, I will succeed. I will succeed.
Kuna series najaribu kutengeneza inaitwa demonology. Vile shetani alianza group demons operate. Mpaka ikafika mahali shetani saa hii unaona demons. The devil is not powerful. The devil has schemes, anatumia kitu. Ndio unajuana watu wajanja. Mungu atakaji watu wajanja. Juu shetani anashinda watu na ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. The devil sikile atashikwa. Bible inasema, kwa hizo ma prophets wanasema, the day they will catch the devil and let it happen. Watu wote waitwe, kujeni muone shetani ndio huyu. Watu watakataa. Watasema sio yeye. Wateni ni huyu. Nendeni mkuletee shetani, mwache mkichezea na this one, because he is a schemer. The reason why uko confused. Okay. Yeye ni prophetic sana. Tabu kwa amechanganyikiwa mahali. The reason why uko confused is because the devil knows akiwacha kuruke hiyo step ya mwisho umefikia. He lost the battle for you. Because you are seed of winning. Amen. Your life you must win battles. Amen. Leo ukikuja hapa, we will declare you are not losing anything. Amen. You are not losing anything. Amen. You are not losing anything. Amen. Hakuna kitu utawahi poteza. Amen. Not even business. Amen. Not even your life. Yes, Lord. Not even your friends. Amen. Not even the people to take you somewhere. Amen. You are losing nothing today. Amen. Your life will not lose anything. Amen. You are a stronghold of God's covenant. Amen. Jesus' mighty name. Amen. The devil must lose the battle over your life. Sometimes I change formulation. And naanza kuiba. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus. Never shall be. Na zaiba hiyo wimbo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Then shetani anakuja saa 4 anakuta niko na hiyo wimbo. Anakuja saa 7 anakuta niko na hiyo wimbo. Anakuja saa 8 niko na hiyo wimbo. Akikuja saa 9 anasema acha tuachane naye asahau wimbo kwanza. Then in the evening. Na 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 change to chorus sasa. Endelea. Hakuna na hata kuwepo. Unaibaga wimbo mingi ya revelation kwa song. So wakati nazunguka zunguka, nimeenda town. Nazunguka zunguka, nikifika Gombo. Nazunguka zunguka, nikifika nyumbani. Nimekutana na shetani in between. Na ninamwambia sikutambui juu nimetambua Yesu kwanza. The weaponry in the song. The weaponry in the song. Tuko pamoja? Yes. Ndio mimi nikiimbaga hapa. Sasa zingine najuaga, ninaangaliaga naona watu wanaona yenyewe hii sasa si huyu. Huyu sasa si apostle. Najuaga. Kuna time hata mimi mwenyewe naanzaga kuimba. Ni vile siimbagi kama niko peke yangu. Siku moja tutapata watu musician full band. It's coming. Those things are coming. Very close are coming. Ndio utajua what is praise. Mtu ana praise. Tunafanyaga deliverance kwa praise and worship. Hiyo anakwambia watu walikuwa wanapatiwa. Ni wimbo tu tulikuwa tunaimba. And then the spirit came down. Worship team yote. Tulikuwa hapo 1 hour. Tukijaribu kupembeleza. Abuka. Abuka. Tunafaa kuimba hii wimbo hizi. Abuka. Anything that wants to attack your future, it has no position. Amen. And Job did not know he was speaking wonderful. And the brothers, your Job, the sisters, your Job, back at the old wife came in and said, "Ha, wendi mungu na tuabiyaga kila siku. Si ukufe tu wajana imu. Angalia sasa. It has no report." Wakati, everything in your life has no reward. There is always one door still left. Amen. There is always one door still left. Amen.
You will never close all your doors. Yes, Lord. There is always one door open. Amen. You must locate that one door. Yes, Lord. And that door is Jesus. Hallelujah. That door is Jesus. Amen. It's why door kapo. Kapo, shina hapo. Vitu vikikata shindilia hapo. Jomana watu wanazaikuita. Mimi meitwa temoshi pasi mara moja. Hata siku zingine sikuwa najua. Chief ametuita ushango tukiwa students form 1. Form 1. Wata hii mtu anakuita demo. Pepo. Pepo ni kitu hata haina bahari ya kuishi. Tuliitwa devotion kwa tukiwa shule. Juu shule tulikuwa tunaenda tukiomba. Students tuko form 1. Tunaenda kuomba kwa shule. Tunaenda kuomba kwa shule na tunaanza na nyimbo. Nyimbo haina key. Saa hii tunatafutiwa key na keyboard. Nyimbo haina key. Tunaanza tu kuimba tu nyimbo yote aimlessly. And then all of a sudden shule yote ina charge. Atujui what is happening. Mpaka siku moja chief akatusama kwa shule. Tukaambiwa what is happening. Tukaambiwa kuna vijana wengine wamekuwa recruited into the worship. How did you know? Sisi atujui sasa juu. Wewe ujui shetani ni nini, ujui worship ya shetani ni nini. So wakakuja wakasema kuna vitu vinapatikana kwa shule. Tukiona hao vijana wanaanza kuomba. Juu babu zetu walikuwa anaitwa Maria. Wengine walikuwa Anglican. Wengine walikuwa Catholic. Na tuko kwa mashule za Catholic missions. Wengine wako ni Anglican mission schools. Na zingine ni ya Legio Maria, inajulikana ni ile ya Legio Maria. So, where are these boys coming from? I said that they have something we don't know. May you have something that we'll see and we'll never know. Amen. The power of the Holy Spirit is here. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Never despise your days of any trouble. God is in you. Amen. God is in you, my brother. Amen. Let no news get into you. God is in your life. Amen. Everything can work for your good in every capacity. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Eli was a priest. Eli. What was upon him? Eli. He was a priest in the work of God. A priest ambaye anatembea na Mungu, anaangalia Mungu, anaongea na Mungu every time. Now, it reached the moment when now the person who wanted to meet God in a desperate level, Hannah, amefika kwa temple. Akasema, this time, siendi kwa priest tena. He's the footy father. He's the footy pastor. He's the footy apostle. Natafuta Mungu wangu leo, lazima niambie. And then, this woman, anaenda kwa altar. Mpaka aliona na style ingine. Kuna style ya kuomba ilikuwa imewekwa na kina Eli na priest. Watu wakienda kwa hekalu wanaomba hii style. This time round, huyu mama alichoka na regulations. Alichoka na protocol. Yes. Alichoka na formula. Alichoka na style yake. Akakuja kwa Mungu akasema, no way. I don't want to see the priest. I don't want to see anybody. I don't want to give the sacrifice. God, I want to talk to you. Today, I'm making a covenant. Kuna watu wangapi wanakujaga kwa Mungu na wana make a covenant. Bila kuhusisha mtu. Ndiyo maana sitakaji watu wakujaga tu kanisani sababu ya kukutana na pastor, kukutana na apostle, kukutana na mtu yeyote. Sometimes you just come to church to meet God that will take care of yourself. Even pastors are free. They fail. Anointing fails sometimes, my brother, my sister. In a period of time, God can only talk to you alone. You go say, this problem, I must remove it today in the mighty name of Jesus. In a kwambia to leo sema tu amen kwa sauti volume imeangalia watu wote wanakuangalia huyu leo ametoka wapi. The way umekuja, that is how God creates your covenant. May God meet you today at your point of your need. You need to meet God yourself. There's a time you need to come here, meet God. Nimekutana watu wengi sana kwa misitu. Sasa, can you imagine? Alafu tunakuja sound hapo. Naenda kwa misitu, prayer point peke yake hata sipi prayer point ni gani. Naenda kwa forest siku niko free. And I pray.
Then keep praying. Keep praying. And keep praying. One day I went to the first woman. And I saw light. I was the one you want to judge. People come for us. So who is he to and go and back house when people come for us? So I was the one you. You elay us you are to go and go up. So meet God. At the point. That day my faith came radical. Radical. Amen. Bakaleo. Even the people that we work with, Bakaleo, she knows the testimony. Every day becomes a day meeting God. Amen. You will then change your life. Amen. For the enemy. Yes, Lord. Then Hannah prayed. Nakasema, this is a covenant between you. Only the priest. Kama ni sahi ni apostle. Kama sahi ni pastor. Anakuja kwamba anakuta umeomba maombi fulani, type fulani. Na wakosaji, because they are all human, they will start saying, hey, huyu amepatikana na mimi. But you are meeting your God. Yes, you are meeting your terror. Amen. You are meeting your breakthrough. Amen. You are meeting your victory. Yes, Lord. From today, may your prayer change. Amen. May your prayer change. Amen. Thank you, Lord. Na kama umewahi notice, please kujaje hapa niwahubirie. Ni vile sasa najikutaka lazima tu niwahubirie pia mimi. Because sometimes I come here and I find that I need God more than even you. Mahali unahitaji Mungu utapambana na yeye leo. Amen. Read this message ni ya mtu leo. This is someone's message today. Yes. Na inasaka hapa kuna. Now Job reaches a place. Anaangalia kumbe vitu nimeshinda nikiongea hapa. I've been talking to God. Now let me give you instance moja. Jacob now alikuwa ni trickster. Bible inamjua kama Jacob ni mtu muovu. And then